so far nimekuwa na experience nzuri ya kuchora. Na deal na portrait work pia sign writing. Na so far sema yani uchoraji. Uchoraji. Uchoraji wa branding. So far naweza sema nashukuru kwa kipaji changu, nashukuru Mungu kwa kipaji changu because ni employment kwangu. Hiyo ni employment kwangu. Hawezi amka siku moja upike tu mali unataka. Na pia usingojee mtu akuje.